Oh, Miss Jukwamba. Oh, yeah, what you know, ma'am, as if I never fall in Adam to remove. Jaja leo tumekamu tunaletanguri zetu hapa bana. Na unazijua tu bana. Tunaanza kwanza nao mamode bana leo amekuja sana. Kwanza huo Mr. Mandu. Enyo hadi ukieza mweka mgonjwa tupate haka waka free lesson. Zii mbaya. Lafu kuna wale bana wanajona wamelipa fee wanashugulika sana na masomo. Pia hao bana.